Wacheni kingereza mingi, nini, nini, oh, sijui nini, sijui umeandikiwa barua na sijui chama gani. We unaandikiwa barua na chama na hawa wenye walikupatia kura. Barua yao umesoma. Hawa ambao wanataka kazi, barua yao umesoma. Ama ni aje? Ama ni namna gani? Soma barua ya wale watu wamekuajiri, my friend. Sasa mimi nataka niulize nyinyi. Tuelewane, wani. Sasa tuelewane. Sasa hawa wabunge. Tuesday, wako bunge. Wapige kura, wapitishe ama wangushe. It's just as simple as that. Mimi nataka nijue, kama wewe ni mbunge, wewe unaenda kupiga kura, ati tuendelee kulete furniture kutoka nje, watoto wa hapa Kakamega waendelee kungethi hapa, hakuna kitu wanafanya. Ama unaenda kupiga kura, ati samaki iendelee kutoka sijui wapi, vijana wa Kenya wakwame. Ama unaenda kusema ati simiti itoke nje sijui chuma, sijui nini, vitu ambaye tunaweza kutengeneza hapa Kenya. Ah, bana.